masuala ya ardhi mtazamaji tume ya ardhi imesema kuwa inalenga kukamilisha kesi 400 kuhusu ardhi kote nchini kama njia mojawapo ya kusawazisha makosa ambayo yalitokea tangu enzi za ukoloni makamishna wa tume hiyo samuel tororei na rosa mosioki tayari wamefika katika kaunti ya nandi ili kuanzisha mikakati ya kuleta suluhu hivi sasa basi tunajiunga na mwandishi mwenzangu elvis kosgey ambaye aliwasili mapema hii leo asubuhi ili kufuatilia taarifa hiyo akiwa maeneo ya nandi kule kutuarifu na kinachojiri na hasa dhumuni la mkutano ambao umewaleta baadhi ya makamishna katika kaunti ya nandi hivi sasa nadhani unanipata vyema kabisa elvis kosgey basi tuarifu na kinachoendelea kwenye mkutano huo kwa sasa nam alimanzu hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba tayari ule mchakato wa kutafuta suluhu hasa kwenye masala yanayofungamanishwa na ardhi tayari yameanzishwa katika kaunti ya nandi huku kama ulivyoweza kusema kwamba tayari labda kesi zaidi ya mia nne ambayo tume ardhi inanuia kuhakikisha kwamba imeweza kusawazisha na kuleta usawa hasa zile dhuluma ambayo tuliweza kushuhudia katika enzi zile labda za ukoloni lakini kwa mujibu wa labda kamishna samuel tororei ambaye awali tuliweza kuzungumza naye anasema haya ni mapendekezo tu wanaweza kuwasikia wenyeji wanavyosema na tayari wanaweza kusikia pia malalamishi hasa kuhusiana na ni wapi ndio paliweza kutokea matatizo hayo ambayo tunaendelea kushuhudia labda y kupoteza muda nitaweza kuzungumza na waziri wa ardhi katika kaunti ya nandi ambaye ni jacob tanui atuambie tu hasa siku ya leo ni mambo yapi uh, tunaweza kutarajia kutoka hapa asante sana Elfys na ni siku njema tumefurahi kama kamad County kwa sababu hii ni siku ya kihistoria katika history yetu ya kenya na siku ambapo tunatarajia kusikizwa kwa ile kezi ambazo zilitachwa hapo awali na namba wako hapa tumepaatika sana kama county kwa sababu kaunti yetu imekuwa ya kwanza ku, sikiza na kuendeleza mpangilio wa aina hili ili watu ambao walithulumiwa hapo awali wapewe kusaidika wapewe kurudishiwa mashamba zao na wapewe kuwa na ile nafasi ya kipekee ambayo tunaita a very special moment ambapo wanaweza kurudi katika hali ya maisha yao kama watu wengine unapata kwamba elfis, watu wengi sana walisukumwa kutoka kwa mashamba yao waliumizwa walinyanyaswa na wazungu na pia kuna wazungu pia ambao ni weuzi so sisi kama county tumesimama na wao Governor ametoa ile alitoa hiyo ahadi kwa raia ya, ya kwamba atakuja kushughulikia hizi kesi mm -hmm. na ndiposa tuko hapa leo asante sana elvis ndio kabla sijazungumza na tororei labda niweze kusikia upande wa sheria je kuna uh, vile visa hasa inahusisha mohoroni inahusisha chemelil na kuna ile savani kwamba wakazi waliweza kuondolewa kwa nguvu ili kupata nafasi ya labda kuweza kuweka mashamba ambayo iliweza kuacha nje na pasi kuacha uh, na makao asante sana elvis uh, tunajua ya kwamba hapa nandi wakati wazungu walikuja kulikuwa na watu kwa mashamba haya mm -hmm. na watu walitolewa kwa hali ya kutumia mabavu ki, kutumia nguvu mm -hmm. transfer of populations kule umesema moroni chemelil pia hapa katika nandi hills kuna mashamba mengi ya majani companies mm -hmm na nashukuru kwa sababu commission wako hapa leo na article 67 inawapatia mandate ya kuangalia historical injustices mm -hmm. historical kumaanisha ni mambo yaliyofanyika zamani na torore atatueleza ni kuanzia lini hadi lini mm -hmm. sasa hapa nandi na county tuko na tea companies na sugar companies na tunataka kulingana na article 66 tu ya katiba inasema ya kwamba investment katika shamba mahali iliko lazima isaidie watu wa sehemu hiyo na uchumi yao so kitu ambayo tutafanya thursday tuta present petition kwa commission kama serikali ya kaunti ya nandi ya kusema haya mashamba ya majani chai na ya miwa tunataka isaidie watu wa sehemu hii ya nandi kulingana na katiba kwa sababu kuna dhulma ya kishiri, kihistoria ambayo ilifanyika wakati kwaitalialiuwawa na maskari wake na manabii wake tunataka kuangalia historical aspect of this land claims na tuseme ya kwamba hata kama hatufukuzi investors sababu sisi hatugusi investors lakini tunataka wafanye jambo kwa community kulingana na hiyo article 66 ya katiba katibaniweze okay. kuzungumza na katibu katika tume ardhi alafu tumalize naye tororei eh, kwa majina ni samuel odari kazi yangu kwa tume haswa ni kutengeneza sajili sajili ya dhuluma ama yani na kufanya upekuzi ili e, ziwe zimetimiza kanuni ya kisheria ambayo inahitajika kabla ya ku, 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 kuziwasilisha kwa kamati teule ya tume ambayo inashughulika sasa na kusikiza na kutatua hayo matatizo kwa hivyo yangu yetu kama e, e, secretariat ni kuangalia kwamba wale wananchi wameleta malalamiko yao yametimiza kanuni za kisheria jinsi zinavyohitajika ndiposa tunapohakikisha uh, uh, hayo yamefanyika tunawasilisha hiyo sajili na zile ambazo zimetimiza hayo maagizo kwa uh, kitengo maalum cha uh, kamati maalum ambayo inaongozwa na daktari samuel tororei ili waweze kutatua hayo hiyo ndio tunafanya kama bwana daktari tororei si mara ya kwanza ambapo tumeweza kufanya mahojiano hapa katika kaunti ya nandi je wakazi wa kaunti ya nandi wanataka kujua kuna hatua yoyote kama tume ya ardhi ambayo imeweza kupiga e, tumepiga hatua hatua ya kwanza ni kwamba wamepata fursa ya kuzungumza juu ya eh, hisia zao malalamishi yao walionayo na tumewasikiza na tutawasikiza leo na kesho na pengine pia kesho kutwa na hii ni safari ya pili wakati tulikuja kwanza walituanzishia tukawaambia waende wafanye mambo fulani wathibitishe mambo fulani ndio sasa tunakuja kuzisikia yale ambayo wamemaliza alafu em, si kwamba tutakuwa tu kwa kaunti ya nandi peke yake e, nia yetu ni kutembelea kaunti nyingi tuwezavyo kwa hivyo punde tunapopata eh, The resources eh, tutatembelea <coughs> counties zingine tunapanga kwa mfano mwezi ujao kama tutafanikiwa tutatembelea pande ya transmara huko narok kwa sababu kuna historical land claims huko nzito zaidi alafu na pia tutatembelea kaunti ya kisumu eh, tuende tusikize claims zao pia ambazo wameshatupatia kwa hivyo Eh, tutajaribu sana eh, kufupishia wananchi zile shida za usafiri na kadhalika kwa kutembea kwa counties kama tuwezavyonam uh, kanti ya nandi mara ya mwisho ulisema kwamba ni asilimia kumi tu ya visa zaidi ya mia nne ambavyo vinashughulikiwa vya ardhi je kufikia sasa tuko wapi sasa tunapozungumza eh, kesi tulizosajili ni mia 4 eh, na naonekana kama kuna kaunti zitakuja nandi. Nandi wa ku overtake nandi walikuwa wa kwanza kuanzisha lakini kuna kaunti ambao wanakuja eh, kwa nguvu sana kwa mfano kaunti ya baringo kaunti ya baringo wameweza kuwasiliana ku, eh, ku, nasi na wametoa malalamiko mengi ajabu na kaunti zingine pia kisumu kaunti e, ya narok huko pwani pwani huko e, inatakiwa tuwe na siku nyingi sana tuende tusikize huko pwani pia wametuletea maalamishi kwa hivyo kaunti e, <coughs> ya laikipia pia wametuletea kaunti ya mranga nyeri e, kiambu watu walifikiri hakuna historical land injustices kiambu lakini mtashangaa iko kubwa zaidi kwa hivyo kila mahali katika kenya hii wananchi sasa wameanza kutuletea malalamishi ya dhuluma za kihistoria na tunatumai kwa ule muda ambao tuko nao kwa sababu tuko na muda wa kupokea malalamishi hayo kwa miaka mitano tangu eh, 2016 halafu miaka mitano ingine ya kumalizia ili ba baada ya miaka kumi tuwe tumemaliza eh, maneno hayo ya historical land injustices ili tuweze kufurahia yaliyopita uh, tutakuwa tumeyaganga basi na tuendelee na, eh, na kusahau maneno ya dhuluma na kila siku kulalamikia yaliyopita wakileo siku hizi wanasema yaliyondwele si <coughs> naam wimbonam e, huyo ni, ni kamishna naam? <coughs> naam, kamish daktari samuel tororei akiweza kuangazia kaunti mbalimbali za umu nchini akiweza kuorodhesha kaunti ya kiambuu ameweza kusikia kaunti ya nyeri ameweza kusikia kaunti ya baringo ali kadhalika labda kaunti zile ya narok ambayo wanaweza kutathmini dhulma za historia ambayo iliweza kutekelezwa siku ama enzi za istimari pale nyuma lakini kwetu kutoka sisi kaunti ya nandi ambapo tayari wazee wameweza kukongamana pale katika eneo la bible college ili kuweza kuendeleza labda yale malalamishi ambayo wanayo dhidi ya wale wanasema kwamba waliweza kudhulumiwa enzi zile na kama wanavyosema waswahili wacha inye ndo tujue pavujapo basi tutajua mbivu na mbichi muda usiokuwa mrefu na kuweza kutathmini hasa visa vya aina hii viliweza kutekelezwa kwa njia gani manzu Namu. Asante, asante sana elvis kosgey bila shaka ni mchakato ambao labda wakenya wengi zaidi ambao wanaotazama taarifa hizi pia wangependa kuona unasambazwa katika maeneo ambayo walioko manake maswala kama haya bila shaka ni matatizo ambayo yalitokea siku za nyuma na wana mengi pia wao ya kuchangia ili kuona kwamba haki inatendeka kuhusiana na tatizo hili tulilonalo la ardhi na kitu kimoja tu labda nitasema hapo ambacho kimenigusa sana ambacho nitakiacha kwa alama ya mshangao ni wale wazungu weusi elvis cosge shukran sana tawasiliana na wewe wakati mwingine mtazamaji ni taarifa